So tuna ujuzi sisi zote. Ujuzi peke yake una majifuno. Ujuzi peke yake una majifuno. Upendo hapa ni ule msukumo wa kufanya, sio nje ya hayo. Upendo hapa ni ule msukumo wa kufanya. Ni msukumo wa kufanya. So anasema upendo ujenga. Manake upendo hapa ni ule msukumo. Msukumo motive ya kufanya. Msukumo wa kutoka ndani. Msukumo wa wewe kufanya. Msukumo wa kuwa kukunena kwa lugha ni nini? Msukumo wa kutoa neno la maarifa. Msukumo ni nini? Ni upendo. Manake ni kwa ajili ya kujenga. Kwa ajili ya kujenga. So lazima upendo uonyeshe kwa watu wengine. Lazima upendo uonyeshe kwa watu wengine. Unahitaji kuonyesha upendo ulio nao kwa watu wengine. So upendo sio kwamba kile umetoa, bali msukumo wa kutoa. Narudia hapa, maana nataka kutamatisha sasa. Upendo sio kwamba kile umetoa, bali msukumo wa kutoa. So kama nimetoa neno la maarifa, huo si upendo. Upendo ni msukumo wa mimi kutoa. Kunena kwa lugha si upendo, lakini msukumo wa mimi kunena kwa lugha. Hallelujah. So huo msukumo, yani kwenye muktadha, huo msukumo unaokusukuma kufanya, huo ndio anautafsiri kama upendo. So lazima upendo uonyeshe kwa watu wengine. So upendo si kwamba kile umetoa, bali msukumo wa kutoa ndio unaoleta kujenga. Huo msukumo wa kutoa ndio unaoleta kujenga. Unachengwa. Anayechengwa ni yule ambaye anapokea huduma. Anayechengwa ni yule ambaye anapokea huduma. So wewe unaponena kwa lugha, unahudumu lugha na unatoa fasiri. Huo msukuma wewe kunena kwa lugha na kutoa fasiri. Huo ndio unachenga. Kwa kujitoa kwa Yesu ni sisi tuliochengwa. Yesu alipojitoa, nani waliochengwa? Ni sisi. Kujitoa kwa Yesu, sisi ndio tuliochengwa. Tulinufaika. So wewe, msukuma wa Yesu kujitoa msalabani, kujitoa kufa na kufufuka, msukuma wake ulikuwa ni upendo. Kwa nini? Alikuwa na huruma kwa wanadamu. Kwamba wasiishi katika dhambi, wasikufe katika dhambi. So msukuma wake ni kwamba tupokee uzima, tunufaike, tupokee maisha ya Mungu ndani yetu. Tupokee maisha ya milele. Haleluya. Tupokee maisha ya milele. So unapotoa usitegemee hata siku moja utanufaika. Unapotoa usitegemee hata siku moja kwamba utanufaika. Yesu alipotoa haikuwa ni yeye anufaike, ilikuwa ni sisi. Kwa sababu anasema alikufa kwa ajili yetu na akafufuka kwa ajili yetu. So si yeye alikuwa anafanya hivyo ili apate kunufaika. Ilikuwa ni mwanadamu apate kunufaika. Haleluya. So wakati wote tunapotoa usitegemee kwamba utanufaika. Tunapotoa vitu vyetu, wapokeaji wananufaika. Haleluya. Haleluya. Hata ukitoa hela, hizo hela zinafasi nufaika, zinanufaisha watu wengine. Ukitoa chakula, ukitoa kile unachotoa, hao wapokeaji ndio wananufaika. Kwetu ni huduma. Kwetu tunakuwa tumefanya nini? Huduma. Tunakuwa tumefanya huduma ya upendo au uaminifu wa Mungu. Tunakuwa tumeonyesha uaminifu wa Mungu. So, ebuana, unapotoa usitegemee hata siku moja kwamba utanufaika. Tunapotoa vitu vyetu, wapokeaji ndio wanufaikaji. Kwetu inakuwa ni huduma ya upendo au uaminifu wa Mungu. So manake tunapofanya hivyo tutalipwa. Haleluya. Sisi tutalipwa na Mungu. Tutalipwa na Mungu. Usitegemee kwako na utanufaika. Tutalipwa na Mungu. Wewe unafikiria unafundisha watu wanaelimika mpaka wanaishi vizuri kama wana wa ufalme, lakini kwani wanakupa nini? So naomba, so na chinyimu, unachukua muda wako kusoma na kujifunza. Unafanya hivyo kwa ajili yako ama kwa ajili ya wengine? Uja my friend, waje tuseme ukweli. Ingekuwa kwamba
ni kwa ajili ya mtu mwenyewe binafsi. Naweza sema elimu ambayo nimepokea imenitosha waje nikae. Si ni kweli? Mimi nitakaa nayo, nimeelewa kwamba siwezi kupoteza wokovu. Sasa imetosha, mimi najua mbinguni hata nikifa leo sina hofu. Mbinguni niko tayari. Sasa so, sina haja kuendelea kusoma na soma nini? Si nimeshajua ukweli, nakaa na ukweli wangu. Lakini kwa sababu unajua nilicho nacho ndani yangu, ningependa wengine wapokee. Naendelea kusoma, naendelea kujifunza, naendelea kukaa chini nifundishwe, naendelea kufanya study ya Biblia. Kusudi kwamba kuna mtu mahali anafaa jengwe kupitia mimi. Haleluya. Ndio hata mtu anasema kama ingekuwa ila ungekuwa tu peke yako, usidhani hata kama kazi ungefanya. Bado unaweza ishi kwa wakati mwingine, unaweza ishi tu kama ndege. Unatoya kwa watu na maisha inasonga. Ama sio hivyo? Nakuja kama nilikuwa nakuja kukuona na kunywa chai. Hivyo hivyo. Jioni nakuja kama nilikuwa nakuja kuletea habari nzuri. Kumbe na time bukali ya jioni. Ninakula sima, naenda nimeshiba. Naenda. Siku na watu wanasema hivyo. Lakini mtu huwa anasema niko hapa kwa baridi kwa sababu nina watoto. Maana kama ni wewe utatembea tu hivi hivi, ukipata simu ya mtu pia inatembea off card. Unachukua unaenda unauza pesa ninazo. Na nimepata sasa, kama nimepata simu nikauza 10,000 mfano. Najua nina kama mwezi mzima kama sina wasiwasi. Lakini unaangalia, una watoto, unafanya kwa ajili ya watoto wapate lishe, wapate kunufaika. Sasa wewe unafanya kazi by the way, wanaonufaika ni wale ambao unawalisha. Haleluya. Yeah, hao ndio wananufaika. Mtu ni mkonjo lakini ako kazi. Anasema bwana, ningekuwa tu peke yangu ningekaa tu kwa nyumba nilale nipumzike. Lakini niko hapa kwa sababu kuna watu wako nyuma yangu. Haleluya. So Yesu amejitoa kwa ajili yetu. Tutalipwa na yeye. Haleluya. Tutalipwa na yeye. Sasa sio kwamba hatuna upendo, bali msukumo wa upendo ndio changamoto ya wengi. Nafikiri tutataka tumalizie hapa ni. Sio kwamba anaposema kama sina upendo, sio kwamba hatuna upendo, bali msukumo wa upendo ndio changamoto ya watu wengi. Msukumo wa upendo. Msukumo wa upendo. Msukumo wa upendo. Ona, mhubiri amekuja mfano anataka kuwahubiria. Amefaa shakushuda. Naanza kukuambia, nyinyi mmeokoka nyinyi kweli. Nakwambia, unaona hii shakushuda? Unaona hii shakushuda? Hii hata sikununua. Hii nilipewa. Sasa huo ujumbe ujao utaingia naje na kila ambacho tunafaa tupokee kuhusu Kristo. Haleluya. Haijalishi ulipewa bure, haijalishi ulinunua na pesa kidogo, haijalishi ulirokota, kila tunataka ni ujumbe habari za Kristo. Msukumo wewe kutufundisha ni nini? Haleluya. Msukumo wewe kutufundisha ni wewe kujionyesha unajua, ni wewe kujionyesha unavyo, ni wewe kujionyesha mali Mungu amekufikisha. Msukumo wa kuhudumu. Na watu wajue wewe unajua sana. Wacha nipeane mfano mfupi. Nafikia tutamalisi hapa tu. Nataka tumalisi hapa. Nikuwa nafikia tutanasamaliza hili somo leo. Nataka kuleta somo lingine mzuri sana kuhusu kuchaswa roho. Tujifunze nini maana kuchaswa roho. Nini maana kuchaswa roho. Tujifunze nini maana kuchaswa roho. Lakini naona kama tumepakisha sehemu ya mwisho. Tutaimaliza Jumapili sehemu hii. Ona. Hebu sikia. Siku na watu umekuwa nao kwa wokovu sister Mary. Siku na watu umeshaikuwa nao kwa wokovu. Siku na wewe hapana. hata wewe. Siku na watu wakati umekuwa kwenye wokovu, kuna watu uliwaona hapa na waoni tena. Si ni kweli? Hata wewe? Si hata wewe sister Judy. Nikuchana, si ni kweli? Kweli. Sasa ona, taku nielewe. Nataka kuchukulia kwamba hao watu wamekuja kuwatembelea leo. Hao watu wamekuja kwenye au kwenye mkesha. Watu ambao either walitoka kwa ubaya ama kwa uzuri. Haleluya.
Maana kuna mtu anaweza toka kuhubiri kwamba sioni kama wanaenda mahali. Waje mimi nienda mahali kuna kusanyiko kubwa, mahali kuna viongo watu ambao wana maono. Ametoka kwa ubaya bila amefikiri. So waje nisema wametoka. Lakini wakapatikana watu kama watatu ama watu watano. Hawachambiana. Kila mtu amekuwa na msukumo tu kwamba leo nataka kwenda kufarikiwa na wenzangu. Sasa chukulia kwamba wamekuja wamekaa, aidha ni kwa mkesha au ni ibada yoyote hapa. Ama kuna wakeni na kuna ibada ya kuna wakeni wametembelea wengi na hao wamekuja miongoni mwao kwa wakeni. Tatu naelewa. Ni kama seminar. Umealika seminar, umeandaa seminar, ukaalika watu wakakuja. Ona ukiwa umekaa unaona mmoja ndio huyo, unaona mwingine ndio na uje uchaanza kudumu bado. Sasa ona, wakati wa kwanza kabla uchaanza kudumu, sasa wakati umewaona unasikia ndani yako sasa hawa watajua kwamba walipotuaja tumeendelea sana. Unataka kuona watajua kwamba wali sasa kama ni Matthew anasema waliniacha kama hata kuhubiri nina uoga. Leo watajua ni mimi ni moto. Sasa lazima uone fire. Sasa unajua tayari ona tu penye tu umekaa mawazo yako msukumo unaotoka ndani. Unajua Matthew alikuwa amepangiwa haubiri kwa seminar. Sasa wakati amewaona wakiingia anasema ehe, anafurahia anasema leo mtajuana kweli. Sisi ni sisi. Sasa wakati atakuja kianza kuhudumu, aliye wa roho atakuelewa. Aliye wa roho ataelewa huyu ndugu ana ujumbe ndani yake, lakini msukumo wake kwa huo ujumbe hautasaidia. Sasa hata hao ambao walikuwa wameenda wamekuja kupokea ujumbe, wataupokea ujumbe kweli? Kama wameinuka kidogo kwenye roho, wataona huyu jamaa shida yake ndio ana ujumbe, lakini mimi naona kama anafanya ili tujue kwamba kweli ameendelea. Sasa unaona watu ni question mark. Hicho kisaidii kabisa. Sasa watu watakuwa wanakuona kama unafanya sarakasi. Ukisikia mtu anasema na ijulikane Mungu wa Elia. Kwa nini ijulikane Mungu wa Elia? Maana kuna kitu unataka kufanya mpaka watu wajue. Kama Elia anasema, Elia ndiye alisema na ijulikane. Eh? Ijulikane Mungu wa Elia ilitoka wapi? Nafikiri kuna mahali kwa Biblia kuna nabii alisema na ijulikane kwamba mimi ni nabii wa Mungu, sijui naifanya nini. Nafikia ni kwa hii. Kama si Elia na Elisha amesungumuza kitu, ni kama ninafanya hii ili wajue mimi nafanya hivi ili julikane, sijui ni kuna kitu nitatafuta. Nafikia ni kwa Kings. Kuna nabii mmoja alifanya kitu na alisema kwamba anafanya hivi ili wajue yeye ni nabii wa Mungu. Kama si Elia na Elisha naijulikana kwamba yeye ni nabii katika Israeli, sijui kitu kama hicho. Ni kama mfano unataka kuponya mtu mkubwa. Kuna mtu mkubwa, maybe ni MP, maybe ni rais, na umepata nafasi ya kumfikia. Na wakati umepata nafasi ya kumfikia, chukulia ama wacha tuseme ni kwa matanga ukapata nafasi ubiri pale, ama ni wakeni ama ni sheriff fulani. Sasa alafu rais ni mkonjwa, alafu unasema leo naijulikane kuna nabii hapa Kenya. Unajua sasa ni wewe. Kwa nini unasema naijulikane kwamba kuna nabii hapa Kenya? Kwa hiyo unataka ijulikane. So uwezi fanya tu. Haleluya. Amen. Si kama tunaona ule msukumo wa ndani ambao unakusukuma wewe kufanya hicho kitu. Unasukuma na mtasamo gani kwa kufanya? Eh? Alikuwa na nini? Elia alisema kama kweli mimi ni nabii wa Mungu, moto ufanyeje? Lakini leo sisi tunafanya hivyo. Tunafaa tumkopi Elia. Tuseme kwamba kama kweli mimi ni mtumishi wa Mungu na ugonjwa utoke. Matamshi yangu, kufanya kwangu inadhihirisha
niko wapi? Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Sasa ule msukumo wa kufanya ni kama jirani ananunua kitu ili mwingine aone. Unajua ukinunua kitu ili waje nikupe tu siri rahisi. Si jirani ana TV yake, flat yake, alafu unasema leo utajua. Unaenda unanunua flat kubwa, lengo lako ili majirani wafanye nini? Waone. Unajua chenye umefanya hiyo cha huyo akikangi sana. Yake itabaki naona na yako inafanyaje? Kitoko imeunguanga hivyo. Ukipeleka kwa fundi anakuambia hii hiyo ndio usike kwa sahau maana wewe usitekeleze. Nikinunua unga pande usima na wewe uende ununue unga pande usima ili kunionyesha. Mimi nimenunua kwa roho yangu kwa ajili ya nyumba yangu. Sina msukumo mpaya kwamba watu wanione. Alafu wewe unafanya mimi nikuone. Unajua utakula hapo utamaliza tu na yako bado niko nayo. Maana yako ni ya kitu kingine ndani, si kwa sababu ya. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Amen. So ukihudumu kwa lengo kwamba uonekane kwamba ABCD. Jua kwamba hicho kitu kinakuwa valueless. Kinakuwa ni udugu, kinakuwa kisaidii. Haleluya. Akitawajenga watu wa Mungu. Fanya kwa sababu unataka kuwajenga ndugu. Unataka kumjenga dada. Haleluya. Amen. So hata utakuja kuhubiri, watu wamekuja uliokuwa na wao, hubiri tu injili kama kawaida. Funua Kristo, weka Kristo wazi. Hata mtu akiwa hapa anasema, "Kai, Luku Matthew, si vile nilivyokuaja. Nimeona umeenda hatua ya ajabu sana." Haleluya. Yeye hapangi kusema kweli, my friend, nimekuonea wivu. Nimekuonea wivu. Maana mahali umefika, hata sioni kama yaani umeniacha na maili refu sana. Maana chenye unajua sio kile mimi najua. Na ina prove kile unajua kabisa ni kweli. Maana wewe ushuhuda umenicha. Yeye ashuhudie. Haleluya. Kile unaanza penye ulituaja si hapo. Penye ulituaja si hapo, tumeenda. Tumeenda. Hata mwezi kutufikia. Watu wanaweza kuacha kwa madharau. Wanafikiria utaangamia. Wewe, hawajui kama Mungu yuko mpaka wajue kwamba we serve the living God. Are you serious? Nafikiria sisi tunafaa tuwe tofauti. Haleluya. Kama alienda kwa nia yake mbaya, wewe baki tu kwa neno la Mungu, baki kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya. Kanisa linakuwa linaongezeka, utukufu na baki ni Mungu anatukuzwa. Haleluya. Amen. Yeah, tusimame. Tusimame.